successfully reset. Welcome to you. Kama ukiingia kwa supermarket unaonanga line ya fruits haikuhusu, tia bidii, tujikaze. Kama ukiingia kwa supermarket ukifanya shopping unachukuanga ukihesabu pesa, imetoshea, tujikaze. Kama wewe ushaienda kwa supermarket umepanga line kwa cashier, alafu inafika mahali unasema rudisha sukari. Haya, una sacrifice vitu kwa sababu ya budget, tujikaze. Kama unaingianga supermarket, kama saa hii niko Quickmart, unaingia unaona vitu kama hizi vitabu ziko na discount, lakini bado akili yako inaanza kupiga nje. Nje ziko aje? Tutie bidii. Sawa? Kwa sababu niko hapa Quickmart for example. Hizi ni discounts za back to school, vitabu, shopping yote unafanya ya back to school hapa. Discounts zimejaa hapa. Kwa hivyo mimi nakupea siri. Ingia Quickmart supermarket, fanya shopping yako ya back to school, nunua vitabu, nunua vitu zote unahitaji za kurudi shule.